Maafisa wa usalama kutoka Trans Mara Magharibi wanafanya mkutano wa amani kwenye mpaka wa Nkararo-Enoretet katika eneo hilo baada ya mapigano kuzuka tena kwenye mpaka huo na kuacha watu kadhaa na majeraha ya mishale. Kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde anaongoza mkutano huo wa kutafuta amani. Crispin Otieno amefika katika sehemu hiyo na anatupasha moja kwa moja tujue mengi kuhusu mkutano huo wa amani. Crispin. Na mswale tayari tuko katika eneo la mpakani katika eneo la Trans Mara Magharibi kaunti hii ya Narok. Hapa tulipo tupo katika eneo la mpaka wa Nkararo na Enoretet ambapo Kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde anaongoza mkutano wa usalama baada ya machafuko kushuhudiwa kwa mara nyingine tena katika eneo hili la mpaka ambapo mpaka sasa kuna mmoja ambaye anadaiwa kuwa aliuawa kutokana na majeraha ya mishale kisha akazikwa kwa kisiri na maafisa wa polisi wako tu hapa kujaribu kuulizia wenyeji nini haswa kilicho changia hali hiyo. Na kama unavyotizama nyuma yangu hapa ni maafisa tu wa usalama kutoka kaunti ya Narok. Nataka tukuzungumza na kamishna wa kaunti hii ya Narok Isaac Masinde, tuambie mpaka sasa hali ikoje. Je, umeweza kujua uvamizi ulitekelezwa na kina nani? Kuna wale ambao tayari wamekamatwa au la, na ni nini haswa kilicho changia machafuko hayo? Basi asante sana ndugu yangu, kwa majina naitwa Isaac Masinde, mimi ndio county commissioner hapa. Pamoja na mimi tuko na county security team na security officers from Trans Mara South na Trans Mara West. Leo tumekuja hapa, tuko na mkutano na wakaaji wa hapa kwa sababu kuanzia tarehe 27 tumekuwa na msoso wa ardhi. Kuna watu ambao wanakilemu kwamba hawajui mahali mashamba yao iko. Ni mzozo ambao umekuwepo kwa miaka mingi from 1956 mpaka wakati natembea na county leaders walikuja wakaweka mpaka hapa na wakaonyesha kila mtu mahali ambapo shamba lake linafika. Kwa hivyo tumekuja hapa kujua kiini ni nini, na tumejua kiini ilikuwa ni kwamba kuna mzee mmoja alienda akalima shamba mahali ambapo hastahili kulima. So vita ikaanzia hapo na tukawa na uchomaji wa miwa na pia nyumba moja kuchomeka. Nataka niseme kama security tumefanya mikutano hapa, the two sub counties wamefanya mikutano hapa Saturday na hata Sunday jana, na sisi pia tumekuja hapa kama county security team kusisitiza na kuambia wananchi waweze kuweka amani, na ule ambaye ako na shida ya kutojua mahali ambapo peko ni yake ya shamba iko, as an individual tumesema kesho ama Friday aende kwa lands office na lands registrar pamoja na deputy county commissioners watakuja na waonyeshe mahali shamba lake linafika. Na pia tumesema kwamba mpaka wa the two sections ni cut line ambayo iliwekwa na natembea mashamba yote nafika hapo. Hakuna hii ambayo wanasema hadi kuna compensation, kuna shamba la mudu lina cross the cut line. Kwa sababu samani before adjudication, watu walikuwa wanatumia tu. Lakini baada ya adjudication kufanywa, watu wa lands walikuwa hapa na wakestablish the boundary between the two sections. Ambaye ni very official. Alafu kuna kutuambia labda kuna wale ambao kulikuwa na tetesi kwamba kuna mmoja labda ambaye alifariki kutokana na majeraha. Hali koje? Kuna wale ambao wameshikwa na kuna wale ambao umejua wale walipata majeraha ni watu wangapi? So far vile walianza huu msoso, tumekuwa na mtu mmoja ambaye inasemekana aliuawa. Polisi wanachunguza wajua aliuana ni kwa kutokana na kupikana hapa ama aliuawa kivipi. Tumesikia kwamba alisikwa kwa sababu kulingana na mila ya Kimasai mtu akikufa kwa sababu ya mshale anasikwa mara moja. Kwa hivyo hiyo inachunguzwa, na pia since hii msoso ianze on Thursday last week we have arrested 5 people ambao wako na polisi, na pia tunaendelea na kuarrest wale wengine ambao walichoma nyumba na wale ambao walichoma miwa. Asante sana bwana commissioner. Na mswali ulivyosikia hapo ni commissioner wa county ya Narok Isaac Masinde akizungumzia hapo kuhusu swala nzima la uvamizi ambao unaendelea kutekelezwa katika eneo hili. Wito wake kwa wakazi ni kutuliza hali, kwani maafisa wa usalama kwa sasa watakuwa wakishika doria katika eneo hili kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba eneo la Trans Mara Magharibi hususan katika mpaka wa Nkararo na Enoretet imesalia salama pasi na vurugu na mashambulizi.
Kwa hivyo ni taarifa ambayo tungali tunaendelea kuifuatilia kwa karibu, na katika taarifa zetu za hapo baadaye basi tutakuwa tukiandaa taarifa hii kwa kina zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo katika eneo la mpaka wa Nkararo-Enoretet. Swale. Crispin huyo kutoka Trans Mara.